Mungu yake tamamini, ndugu yake ni Senata. Dada yake ni Women. Mtoto yake ni mjumbe aliyaga. Alafu anataka wewe uende ufanye maandamano. Hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo ni kutubeba Ufala. Amani yake. Anyway, mimi sitaki kusema sana. Mimi nawauliza ndugu zetu wa upinzani, sisi tunawaheshimu. Mkitaka kutukosoa, mtukosoe, hatuna shida. You can criticize our plan, you can criticize our agenda, but you cannot incite Kenyans and you cannot cause violence. We want a peaceful nation because we have challenges and we want to grow our economy and drive our country into prosperity. Mkubaliana jameni? Tumekubaliana. So, unipatie tu muda kidogo napanga mambo. Ndio. So, mimi nawashukuru sana. Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.